Leo nimesikia watu wanataka kuchinja. Wanataka kuchinja punda. Punda iliajiri watu hapa. Eh? Kwetu punda ni ya kubeba mizigo. Eh? Lakini unajua kila pande ya inchi iko na mambo yake. Na punda is part of the livestock which are within my department of livestock. Na ndiko sababu niko na department ya veterinary services. Na mmekuwa hii imekuwa ikianjiri vijana. Kama kuifungua ndio itahakikisha vijana wamerundi kasini, basi nitahakikisha lile lote linawezekana lifanyike, right? Ili vijana wetu waweze kupata ajira. Ama namna gani? We are open. I'm very happy. Mimi nimesikia mambo kama hayo. Sababu kama hawa watu wanaweza kuchukua punda whether ni ya inachinjua hapa inatumwa China, si tuwawekee punda wakule tu export food to fund tupate foreign currency ya kutoka kwa punda, ama namna gani? Hey, kwa hivyo mheshimiwa, wakati ile ripoti inakuja ya yale mambo tunapaswa kufanya what, na CEC agriculture vile tuliongea na yeye, wache ikuje tuone au fast track. I'll do what I can to give you good people of Mogoti and Baringo what you really need for you to be able to remain good people and to ensure that your livelihoods are really protected. Kuko na maneno hapa ya punda, tulikuwa tunachinja punda lakini haikuwa inakuliwa Kenya, ilikuwa inaenda China. Sasa hii punda yetu bwana waziri walikuja wakasema hawahitaji punda tena, lakini ilikuwa imeandika wa vijana wengi sana. Lakini unangawa hata sisi tulikuwa tunakataa ikianza kufika. Wakati iliajiri vijana wetu kasi tukanyamaza na tukakubali. So utaenda fanya ukarabati uone hiyo punda vile itafanywa ndio tuweze kukua na vijana waandikwe kasi hapa tusonge mbele tukienda mbele. Leo nimesikia watu wanataka kuchinja. Wanataka kuchinja punda. Punda iliajiri watu hapa. Eh? Kwetu punda ni ya kubeba mizigo. Eh? Lakini unajua kila pande ya inchi iko na mambo yake. Na punda is part of the livestock which are within my department of livestock. Na ndiko sababu niko na department ya veterinary services. Na mmekuwa hii imekuwa ikianjiri vijana. Kama kuifungua ndio itahakikisha vijana wamerundi kasini, basi nitahakikisha lile lote linawezekana lifanyike, right? Ili vijana wetu waweze kupata ajira. Ama namna gani? We are open. I'm very happy. Mimi nimesikia mambo kama hayo. Sababu kama hawa watu wanaweza kuchukua punda whether ni ya inachinjua hapa inatumwa China, si tuwawekee punda wakule tu export food to fund tupate foreign currency ya kutoka kwa punda, ama namna gani? Hey, kwa hivyo mheshimiwa, wakati ile ripoti inakuja ya yale mambo tunapaswa kufanya what, na CEC agriculture vile tuliongea na yeye, wache ikuje tuone au fast track. I'll do what I can to give you good people of Mogoti and Baringo what you really need for you to be able to remain good people and to ensure that your livelihoods are really protected. Kuko na maneno hapa ya punda, tulikuwa tunachinja punda lakini haikuwa inakuliwa Kenya, ilikuwa inaenda China. Sasa hii punda yetu bwana waziri
walikuja wakasema hawahitaki punda tena, lakini ilikuwa imeandika wa vijana wengi sana. Lakini unangawa hata sisi tulikuwa tunakataa ikianza kufika. Wakati iliajiri vijana wetu kasi tukanyamaza na tukakubali. So utaenda fanya ukarabati uone hiyo punda vile itafanywa ndio tuweze kukua na vijana waandikwe kasi hapa. Tusonge mbele tukienda mbele.